yangu ni mwalimu Naomi Akol, mwalimu mkuu wa shule ya Sheridan Academy. Ombi langu kwa washikadau katika sekta ya elimu ni kwamba wanafunzi wamefanya vizuri na wameweza kufuzu, lakini tunapoenda katika kuwachagulia shule za upili, ninawaomba muweze kuchagua shule kulingana na alama. Tusiwe na ubaguzi ya kwamba huyu ni mwanafunzi aliyetoka katika shule ya umma na huyu mwingine ametoka katika shule ya private, kwa sababu hawa wanafunzi wote wameweza kushughulikiwa vilivyo ndipo wakaweza kupata hiyo alama, hizo alama. Pili, tunaamini ya kwamba mwanafunzi yeyote ni mwanafunzi wa umma. Kwa hivyo tunapenda kuchagua zile shule, tafadhali tuwe na usawa. Tusiwe na ubaguzi ya kwamba huyu ni wa public na huyu naye ni wa private. Tuwe na usawa ili wanafunzi wetu waweze kujiunga na shule bora. Tumekuwa hasa wanafunzi ambao wanasomea katika shule za private na hata wazazi, wakati mwingine wanakuwa na wasiwasi wanafunzi wanapofanya mtihani, kwa sababu wanasema ya kwamba huenda wanahofia, huenda serikali ikaweza kuegemea sana wanafunzi ambao wametoka katika shule za umma. Kwa hivyo ndipo tunaomba ya kwamba wakati huu tutakuwa na usawa, wanafunzi wote ambao wameweza kupita kwa alama nzuri wataweza kujiunga na shule ambazo walikuwa wanaazimia, kwa sababu walikuwa wanazifanyia kazi walipokuwa shuleni. Tunaomba hasa serikali, mnapochagua shule, tafadhali muangazie hili jambo, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa hasa linawakera wale wazazi ambao wana watoto katika shule za private. Kwa makwa jita gojini wajiru, nye de mushiarigo ko shukuru wa Sheridan Academy mwena wa kegajo. Na heyo ya remo tuge da kuhu ya thirikari, ni ate edirego kinya mamare hirirego kinya kurora ciana ci kweheana miaka ya sekondari ya ciana citu no tuoye thirikari igananie ciana ciothe cia public school na cia secondary cia private school na cia public school tondu ciana ciothe ni ciirutanire uguo tungioya thirikari igananie ciana ciothe mwana wa private school na mwana wa public school na meko uguo ni me utukene to tukore to tukinye de kai de yode tura yesi ni to private school woka ni ga yako he miaka ya secondary school maka yesi na ya public school miaka ya igoro mu to kona ni turagiye kamuno tondu mwana ito ni ahitukire to private school tugacoka tugathi gwetha macukuru thirikari tukihoya thirikari igerie kuroro uhoro ucio twina gikeno muno muthenya wa muthe ni ngai gutoririkana na gaturathima oro ringi tugatuika gutongoria thiini wa cukuru uyu witu in Gatodo South kuri akenu ni ngatho kuri arimu othe na aciari na muno makiria nginya kuri directors a cukuru wa Sheridan ni tondu tiganio tutingihotete gukinya haha ni kwirutaniria kunene muno ithuothe tugukorwo tukutite all our effort together. My name is Patience Serimo. I had for 16 marks. My dream school is the Kenya High School. We had such short time in class 8 and so we were under so much pressure because of that, and we still didn't want to let our parents and our teachers down. So sometimes you found yourself overworking, sometimes you were afraid, so didn't get what they expected. It's not the end of life. You still have another chance in secondary school. You can still achieve what you wanted. Don't lose hope.